بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد إن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، بعد ya sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi sana tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wasieni na sana nikijihusia nafsi yangu kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala, lianna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashapitisha katika hukumu zake, yeye uko pamoja na wacha Mungu na yeye uko pamoja na watu wenye kutenda mema. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah, tuwe minal muttaqina almuhsinina inshallah. Unwani ya khutba yetu ni ahadi nilotoa kwenye Ijumaa iliyopita ya juzi. Ni hadithi sahihi iliyoko kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Hadithi yenyewe yasema, inna Allaha yaskhatu lakum thalatha wa yarda lakum thalatha. Mwenyezi Mungu achukia tabia tatu kwa wanadamu, ndizo tulizozizungumza kwenye Ijumaa iliyopita. Tabia tatu mbovu ambazo kwamba Allah hazipendi na hampendi mwenye nazo tabia hizo. Alhamdulillah, nimeona zimerushwa vizuri sana na zimefika, ujumbe umefika vizuri sana, pamoja na kwamba baadhi ilikuwa ni mitihani kwa wao, kwa sababu kuna baadhi walilaumu
wa kuwa kuna mashambulizi fulani kwenye zile clip, kuna mambo fulani ilikuwa ni moto, na hiyo ni desturi ya Uislamu. Nilipata salamu ya kwamba kuna baadhi wamelalamika, tena haswa kifungu kipi? Kifungu cha idhaatul mali. Nilipata salamu ya kwamba kuna baadhi sababu mkuu naye ni mkali mno. Tena nawaambia tena ni mkali mno katika kukwambia la haki. Nitakwambia pasuka chumbuka, lakini usawa nitakwambia. Kisha nakupa Panadol kidogo, nakwambia ndiyo dini yetu ya Kiislamu. Ukiona umekula mbati za kisawasawa, wewe maungo zikuingie, kisha sema astaghfirullah, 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 ndiyo dawa. Sikasirike wala ukaniudhikia bure. Toa maungo mbati zikuingie, kisha useme Allahumma firli wa tub alayya, Allahumma firli wa tub alayya. Lakini ukilalamika, ukiwa mkali, ukifanyaje, ni kazi ya bure. Na kama uko hapa au kama wako hapa wale waliokasirika, nafikiri na leo mtatoka katikati ya khutba, kwa sababu ndiyo dini na ndiyo Uislamu. Tayeb, leo ni hadithi hii ya Abu Huraira iliyoko kwenye Sahih Muslim. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yardha lakum thalatha, Mwenyezi Mungu kuna tabia tatu azipenda sana wanadamu wakijipamba na tabia hizo. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkhisla alula, tabia ya kwanza, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an. Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mwanadamu anamuabudu yeye peke yake, wala hamuhusishi mwingine yoyote. Hii ndio lugha inayotakiwa itumike. Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mwanadamu anamuabudu yeye peke yake, wala hamuhusishi mtu mwingine yoyote katika ibada yake. Kwanza. Ya pili, inna Allaha yardha lakum an ta'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Tabia mbili. Ya pili, Mwenyezi Mungu hupenda kuwaona wanadamu wamekiambata na kukikumbatia kitabu cha Mungu, wala hawana tabia ya kuleta fitna na kuleta furqa katika mujtama al-Islami. Hao Mwenyezi Mungu huwapenda. Hiyo ni tabia ya aina ya pili. Alkhisla athalitha, tabia tatu, aljaliba liridha Allahi tabaraka wa taala. Tabia ya tatu ambayo kwamba yamfanya Mungu akupende na wewe upende na Mungu, antanasahu man wallahu Allahu amrahu. Mwana tabia ya kuwapa nasaha viongozi wenu, billati hiya ahsan, kwa njia nzuri. Hizi ni tabia tatu nzuri sana, na Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mwanadamu amejipamba na tabia hizi. Kwanza, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an. Mwenyezi Mungu hupenda kukuona wewe wamuabudu yeye peke yake. Hapa kuna kitu wala tushriku bihi shay'an. Mara nyingi tutafsiriwa wala tushriku bihi shay'an kwamba na usimshirikishe yeye na kitu chochote. Lugha hii husalimika wengi. Ndio nikakwambia
Ndio nikakwambia na mapema, usije ikiwa uliudhika Ijumaa iliyopita, stahimili na Ijumaa hii, stahimili na Ijumaa hii. Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mwanadamu akimwabudu, anamwabudu yeye peke yake, wala tushriku bihi shay'an. Sisi tuwaambia watu, Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mtu afanya ibada kisha akawa hamshirikishi na kitu chochote. Ikitajwa kushirikisha hapa husalimika wengi kwamba ni uganga, ni ushirikina. Watu huelewa hivyo, wale urongo. Watu wengi huelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu hupenda aabudiwe peke yake, wala usimshirikishe. Shetani huingia kwenye vita wa watu, mimi sifanyi uganga, mimi simshirikishi Mungu. Sikia tafsiri, wala tushriku bi. Siku hizi hakuna abudu sanamu jamani. Hii wala tushriku bihi shay'an ndakina Abu Jahali na kina Umayya walokuwa wakiabudu nini? Masanamu. Hakuna abudu sanamu sahihi. Nieleweni vizuri sana. Wala tushriku bihi shay'an, maana yake ni kwamba wala usimuhusishe kwenye ibada yako unaomfanyia Mungu mwingine yoyote. Nikitumia lugha ya usimuhusishe, nafikiri itaeleweka vizuri sana. Litakiwalo hapa al-ikhlasu al-ibada lillahi tabaraka wa taala, ni kwamba unalolifanya umfanyie Mungu, usimfanyie mtu yoyote. Unalolifanya mfanyie Mungu, usimfanyie mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu asili ya dini yetu ya Kiislamu ni tunalotakiwa tulifanye, twalifanya kwa ikhlasi ya ajili ya Mungu tabaraka wa taala. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu. Mungu atutaka tufanyalo tumfanyie yeye, tusimuhusishe mwingine yoyote. Bimaana ukiswali, swali kwa ajili ya Mungu, usiswali kwa ajili ya mtu yoyote. Hapa kuna mitihani. Kuna wanaoswali pengine ni madereva, ni dereva wa bosi. Bosi akiingia msikitini kuswali, naye hushuka akaswali, na kushuka kwake kuswali hushuka ili bosi wake asimuone yeye haswali. Tumeelewana vizuri sana? Ndio nikakwambia, ikiwa ulidhawa, wajua kudhawa, udhawa kukasirika kikwetu. Ikiwa ulidhawa juma iliyopita na juma hii, vumilia. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno wangu, si maneno wangu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wako watu hao, utamuona mtu akiwa na bosi wake ni dereva kwenye gari, bosi akimwambia simamisha gari hapo, nataka kuingia msikitini Musa kuswali, na yeye atashuka aswali. Lakini tu bosi yake anamwambia okay bwana, mimi nishaswali Ijumaa, tutaonana kesho. Hakuna alasiri, hakuna magharibi, hakuna isha itakaoswaliwa. Hii ndiyo ile Mwenyezi Mungu aliposema waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, usimuhusishe mtu mwingine yoyote katika ibada yako. Ukiswali, swali kwa ajili ya Mungu. Ukifunga, funga kwa ajili ya Mungu. Taona wengine maskini siku ya Alhamisi na Jumatatu ufunga. Ni mbona umefunga? Namuona bosi wangu afunga na mimi nafunga, ili tufuturu pamoja, tufungue pamoja. Shekhe, ili mtatupa taabu na mabosi hawa, mtatupa taabu, mtakwenda kutiwa motoni. Hili itani Mungu
mulifanyalo lifanyeni kwa ajili ya Mungu. Wewe mtoto mimi rafiki yangu bwana, wallahi bwana, kufunga kila Jumamosi na Jumapili, Alhamisi na Jumatatu, na mimi niko naye nikiata kufunga bwana, ataona kama mimi bwana hata si mkoje bwana, wacha nifunge bwana, nimpe company. Umpe nini? Subhanallah. Umefunga kwa ajili ya rafiki yako akuone wafunga. Umefunga kwa ajili ya bosi wako akuone wafunga. Umefunga kwa ajili ya tajiri yako akuone wafunga. Mwenyezi Mungu huwapenda watu ambao kwamba wakifunga wanafunga kwa ajili ya Mungu peke yake, wakisali wanasali kwa ajili ya Mungu peke yake, wakitoa zaka watoa kwa ajili ya Mungu peke yake, sadaka na mengine na mengine na mengine wanalolifanya wamfanyia Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi ya rabbal alamin, kwa sababu tuko wengi, na Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Hakikisha ndugu yangu Muislamu, unalolifanya daqiq fi amalik au daqiqu fi a'malikum, kila mmoja achunge sana na matendo yake, kila mmoja achunge sana na ibada zake. Usije kesho ukaambiwa huna chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tayeb, alkhasla athania, tabia ya pili ambao kwamba Allah tabaraka wa taala aipenda sana kwa waja wake, antasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu hupenda kutuona tumeshikamana na kitabu cha Mungu. Na hapa pia nataka niweke wazi, ukiambiwa Mwenyezi, manake aya hiyo tafsiriwa nno, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mungu nyote Waislamu, musiwe mbalimbali, musicheche. Sikilizani vizuri. Inna Allaha tabaraka wa taala yarda, Mwenyezi Mungu huridhika akiwaona waja wake, atasimu bihablillahi, wamekishika kitabu cha Mungu. Si kushikana mikono barabarani kwa kwamba isimbachu wa Mungu. Sio timu moja, sio Waislamu shikana mikono, Waislamu tuko moja. Sia ni kukishika kile kitabu cha Mungu. Al-imtisaku bikitabillahi tabaraka wa taala, at-tamassuku bikitabillahi tabaraka wa taala ni kukishika kile kitabu cha Mungu taalluman, kwa kukisoma. Ndio wa'tasimu bihablillahi jamia, nyote kila mmoja ahakikishe kitabu cha Mungu amekishika sawa sawa. Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mja wake ameishika Qur'ani sawa sawa, taalluman, aisoma Qur'ani sawa sawa. Ndio wa'tasimu bihablillahi jamia, kishikeni, kikumbatieni, kipendeni, kishikeni kwa uzuri kitabu cha Mungu, tena mushirikiane katika kukihifadhi kitabu cha Mungu. Taalluman, hakikisha mumekikumbatia kwa kukisoma. Mwenyezi Mungu hupenda mtu mwenye juhudi za kupenda kusoma Qur'ani. Wallahi Mwenyezi Mungu humpenda sana. Ndugu zangu wa imani, nusratan wa'tasimu bihablillahi jamia nusratan, hakikisha umekinusuru kitabu cha Mungu tabaraka wa taala. Umekinusuru, una mwanao muhifadhishe Qur'ani kipate kunusurika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Una watoto wako wapeleke tahfidh, wasome Qur'ani, waijue Qur'ani,
wewe mwenyewe ijue Qur'ani, fahamu Qur'ani. Ndiyo wa'tasimu bihablillahi jamia, al-imtisaku bikitabillahi tabaraka wa taala, nusra kwa kukinusuru. Weka kwenye moyo wako ya kwamba mimi namsomesha mtoto wangu Qur'ani, ahifadhi Qur'ani kwa ajili ya kukinusuru kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wema katika imani, hii ndio tuelewe ya kwamba ndio wa'tasimu bihablillahi jamia. Ni tunatakiwa tukishike hiki kitabu vizuri sana, akhlaqiyan. Hakikisha wewe tabia zako ni tabia za Qur'ani, ndio al-ihtisamu bil Qur'an. Hakikisha kuishi kwako na mke wako waishi kwa maamrisho ya Qur'ani, ndio al-ihtisamu bi kitabillahi tabaraka wa taala. Hakikisha waishi na watu wako na ndugu zako na waislamu wenzako na wafanyikazi wako na wanyama wako na kila aliye wako, waishi na yeye kwa namna Uislamu unavyokuamrisha. Hii ndio al-ihtisamu bi kitabillahi tabaraka wa taala. Wala tafarraqu, wacheni kuleta fitna, wacheni kuleta furqa. Habari ya mwisho, wakati hauturuhusu, lazima tukatekate vipande vipande. Ya mwisho ni kwamba inna Allaha yarda, Mwenyezi Mungu hufurahi akiwaona wanadamu, antanasahu man wallahu Allahu amrakum. Mwenyezi Mungu hupenda kuwaona wanadamu wanawaheshimu viongozi wao. Mwenyezi Mungu hupenda sana, penda sana kiongozi wako wewe kama Muislamu. Uislamu sisi umetuamrisha kuheshimu viongozi. Tusitukueni tabia zisizokuwa zetu za kutukana viongozi, za kuwatayataya viongozi, za kuwavundia heshima viongozi. Kiongozi hata kama ni ndarandara leo, awe ndarandara halagao akavae, Uislamu umetuambia tumheshimu. Na wengine nao ni halagao kweli, atanichambia neno kweli, wengine hanaingeki, lakini tufanye. Tunao na kweli, sengine ukutia matungo viongozi wetu wengine mbalaa, hata hawana habari kwamba wao ni viongozi, hata hawana habari kwamba wao ni wamebeba masuhulia, hata hawamo wao kungoja bado miezi 6 tu uya kutubikisha lolongo basi kwisha na kututelesha ngoma. Tiani akili, sisi tutakuwa tuwe na system nzuri kwa hao viongozi. Tumeishi na yeye miaka 5, tumemwona hana adabu, toa yeye, weka mwingine. Kuna bado mchezo. Umeishi na kiongozi, awe ni konsela, awe ni mbunge, awe ni gavana, awe seneta, awe nyani mwanakuva, shauri yake. Lakini umeishi na yeye, umemwona hafai, wewe ondosha yeye, weka mwingine. Na mwingine kama hafai, ondosha, weka mwingine, suluhisho litapatikana. Lakini watu wasikae wakaleta upuzi mpaka kesho ngura tena ukaja ukalia, ni mbwenyu, mimi nimezaliwa sijui kwa wapi, mimi nitoka Mpeketoni, mimi nitoka majengo Sidiria, majengo Sikati, majengo nini. Kwa upuzi huo, tupeaneni majukumu kulingana na sheria na masema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, Mwenyezi Mungu hupenda watu ambao kwamba wakizungumza na viongozi wao wanazungumza kwa njia nzuri. Lakini nisameheni kwamba na viongozi wetu nao hututia presha mpaka ukapotea. Lakini msipotee. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kiongozi hata
mnyama ana makosa, ana matatizo, ana upuzi, ana kasoro nyingi, mpe nasaha billati hiya ahsan. Tumesema mshike mkono, ukae naye kando, mwambie bwana mkubwa, hiyo fanyavo sivyo, kando. Usimtukane kiongozi mbele za watu, wala usimpe nasaha katikati ya hadhara za watu, kwa sababu viongozi wengine mbaluka, wangawa viongozi hawana busara. Ukimwambia neno mbele ya watu, ndio atakutukulia chuki, pengine upotezwe, ndio usionekane tena. Sasa waambiwa tuweni na adabu na wao. Tukiwapa nasaha, Mtume asema ukimuona kiongozi jeuri, kiongozi hasikii, kiongozi kwenda sivyo, Mtume asema tusiwatukane, tuwapeni haki zao kama viongozi. Ikiwa wamekosea hapa, wamepata pale, na ikiwa wamepata pale, wamekosea pale. Hawa wanadamu. Kwa hivyo mwite tu, mwambie bwana mkubwa, taratibu, hivi ufanyavyo sivyo. Akikubali ahlan wa sahlan, akikataa wa balaghta, ushafikisha. Ndio mmoja katika salafu na saleh sema, lau kanat li da'wa mustajaba laja'altuha lilimam. Asema lau kama mimi nina imani kuna dua moja tu nikiomba itakubaliwa, dua hiyo mimi ningeliweka kuwaombea viongozi tu. Subhanallah, ningeliweka kuwaombea viongozi. Kwa nini? Lianna salaha al-imam salaha al-ibadi wal bilad, kwa sababu wa viongozi wakiwa wazuri, miji huwa mizuri na watu huwa wazuri, na viongozi wakiwa wabaya, miji huwa mibaya na watu huwa wabaya. Sasa tuweni na nidhamu. Kama ulimwengu wa leo huu, wewe urushe mapicha ya kumtukana kiongozi, urushe maklipu na messages na nini ya kumtukana kiongozi. Hii si tabia yetu sisi Waislamu. Sibabu almuslimu fusuku wa qitaluhu kufrun. Sisi hatukuamrishwa katika uongozi wetu tuwe ni watu wa kutukana na kuwakejeli na kuwavundia heshima viongozi wetu. Rateni hao wasiokuwa na dini wafanye mambo hayo. Sisi tuwaheshimuni viongozi wetu, pamoja na kwamba wana matatizo. Tuwaombeeni viongozi wetu, Mungu awaongoze, pamoja na kwamba wana matatizo. Lakini pia tuwaambia, na nyinyi viongozi wetu, na nyinyi kuweni watu, kuweni watu nani. Hizi roho zetu na sisi zitulie. Nyinyi Waislamu, alhamdulillah, viongozi wetu wengi kwenye Mombasa yetu hii Waislamu. Tuwaone mko mbele katika mambo ya Uislamu, mko mbele katika kutoa sadaka, mko mbele katika kujenga misikiti, mko mbele katika kusaidia mayatima, mko mbele katika kuleta misahafu misikitini, mko mbele katika kufanya hivi, kufanya vile. Hivyo ndivyo tunatakiwa tuwaone. Si sawa isi kuwaona kwenye mambo ambayo kwamba si yetu tu, mambo ya kurushiana na mambo ya kutukanana. Habaib, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, la ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Laqad wasafa Allah tabaraka wa ta'ala nabiyyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر عمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. أقم السلام.